Ndugu zangu wapenzi, Wakristo na watu wote wa mapenzi mema, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kutazama na kusikiliza kwa makini nyimbo hizi zilizoimbwa na kwaya Familia Takatifu ya Parokia Kristo Mfalme, jimboni Kalemie Kirungu, hapa Kalemie. Kwaya hii inatolea nyimbo za kumsifu Mungu, nyimbo za marudio, nyimbo za mafundisho na nyimbo za kumshukuru Mungu kwa kutufahamisha vizuri zaidi kama Kristo ndiye tumaini, yeye ni uzima. Tunajua vizuri kama kuimba ni kusali mara mbili. Basi tuimbe na tusali pamoja na kwaya hii, tukisikiliza nyimbo hizi kwa makini. Karibuni.